Ninaona kwamba hii timu ni timu ya nguvu sana. Na hawangali intact kwenye chama. Na wako vizuri hata kule mashinani. Tumeangalia, tumezungumza vizuri kwa urefu sana. Na tumeweka mikakati ya kutosha na wao. Na nimeona ni watu wenye nguvu zaidi ambao wanastahili kusukumizwa kabisa ili waweze kuleta chama chetu kiweza kuchukua. Na kwa wakati huu ningependa kuwaonya wale wengine wote ambao wanajaribu wanafikiri kutunyang'anya vitu vyetu vya ODM huku Bungoma, wakijua kwamba 2027 kutakuwa na Kivumbi. Timu hii iko tayari kabisa vile ninavyoiona. Na nina matumaini na furahi na mwakishia mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuja akifurahia kwa sababu hawa wako tayari sana na umeweka mikakati ya kutosha, nafikiri wataenda mbele. Kwa hivyo Raila ameenda pale kuokoa Kenya, kuokoa wa Kenya, kuleta amani nchi hii. Na ningependa kuambia wale ambao wamepata nafasi, tafadhali nao wajikumbuke sana Bungoma kwa sababu tunahitaji hawa viongozi wetu nao waweze kupata at least nafasi za kuweza kushiriki katika ujenzi wa taifa.